Adone mewe kinyetie kowi igoti rimwe kaunti ni ya Naikuru kurumerera shira wa muhunjia mwe wa maigirira uria wikuirwo kuhahama mwana wa ukuru wa miaka 13. Thomas Odire kideme niagire kuonania kimakoririe akorirwo agithomerwo thitango yake. Nikusudia kinyume cha sheria kuonyesha watoto filamu za ngono, kumuonyesha mtoto DNC mtoto wa miaka 13 filamu za ngono. Ni kweli au si kweli? Giko giki kio hahami kia hani kile gishigini kia railways county ni ya Naikuru dikustiganete muri wa gatatu mwaka wa 2017. Hadi ni hakameme TV, liyakware tuwa ni gadhu wanyutu.